Unatupata ukiwa wapi mtazamaji wa matangazo ya Tukutan TV? Matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Ukiendelea kufuata chaneli hii ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya DRC, tuko jimboni Kivu ya Kusini, ni tarafani Fizi, mjini Baraka. Karibu kufuata habari kwa muda mfupi pamoja nami Dinamike Malembe wa Tiki TV. Ni mimi upande wa pili anayewezesha sauti yangu na sura yangu ipate kuonekana popote pale ulipo. Muite Pepewe Wilonja. Karibu na habari zetu za siku ya leo. Katika mutasari wa habari zetu siku ya leo ni kwamba administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji ameomba serikali ya DRC kuingilia kati masuala ya wahamiaji wa ndani ambao mpaka sasa endelea kusumbuliwa na kukimbia vita vya pale na pale, kwenda kusaidiwa na msaada wote ule ambao utatoka mikononi mwa serikali ya nchi ya Kongo. Na vile vile nitakwenda kukujuza na habari za huko mjini Bukavu ambako milio ya risasi ilikwenda kusikika mchana wa siku ya pili tariki 10 Juni mwaka 2025 katika mji wa Kadutu, ni maeneo ya huko Bukavu jimboni Kivu ya Kusini, tuko mashariki mwa nchi ya DRC. Na vile vile watu watatu wamefariki dunia huko maeneo ya Kinshasa, ni katika kata la Njili, ni kata la kwanza maeneo ya Kinshasa. Hivyo chanzo cha mauaji hayo ni kwamba kulitokea na vurugu ambazo zilikwenda kusababishwa na jeep ya polisi ambao hawakujulikana wapi walitoka. Mpenzi mtazamaji, kuna hayo na mengine mengi, ni kusiungane pamoja nasi kipindi hiki ambacho tunakwenda kuletea habari kamili. Habari kamili. Administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji, maarufu le Magufuli wanavyomuita raia wengi wa tarafa la Fizi, ametoa wito kunako serikali ya DRC kuingilia kati hali hii ya wahamiaji wa ndani kufuatia mapambano ambayo yanaendelea kwenye milima mirefu juu ya tarafa la Fizi hapa nyuma, ambapo kulikwenda kushuhudiwa mapambano kati ya jeshi la wazalendo katika muungano wa jeshi la taifa la FARDC ambao walikwenda kupiganisha waasi wa Twigwane ambao wanakwenda kuungwa mkono na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Hivyo Sami Kalonji alikwenda kuomba serikali ya DRC kuingilia kati wahamiaji hao ambao mpaka sasa waendelea kusumbuliwa vile vile na magonjwa na hata vile kwenda kuhama siku baada ya siku kulingana na vita ambavyo vinakwenda kuripotiwa kila siku katika milima ya tarafa la Fizi. Na hapa anaeleza zaidi. Nyuma ya mafuriko zenye kuleta vifo kali ndani ya tarafani Fizi, kuna jambo ya pili yenye kubakia bila kufuatilia. Mnajua kwamba tangia tarehe 22 ya mwezi wa 3 mwaka tunao mu bilima birefu ya tarafani Fizi kuna vita kali kati ya majeshi zetu za FARDC kusaidiwa na wazalendo, wanapikana na komino Twikaneo Red Tabara, mavikundi za M23 mu sekta ya Lulenge, sekta Mtambala, sekta ya Tanganyika. Kila siku wahamiaji wa ndani wanakuwa wengi sana. Tankia kijiji ya Urukezi ilikuwa centre ya mapikano kali. Tuna wahamiaji wa ndani wengi wenye kupatikana kati ya vijiji sa Fizi centre, Kasonge, Kananda, Mukera, Lumanya, Kichula, Atete na Kitumba, Kazaro, Hilambo na vijiji vingine kwenye wahamiaji wa ndani wako wengi sana. Wanawake, watoto, wababa, wa mama wako wengi sana, wanalala ndani ya pori na hawana chochote. Tunaoka ya kuona watoto wenye hawendi shule watakuwa biashara teketeke ku mavikundi zenye kushika silaha kukamata na kuwaingiza kwa nguvu mkijeshi. Kuna wanawake wajazito wenye wanazaliwa hata ndani ya pori. Tunaomba kwa serikali yetu ya Kongo
kwa kutuletea msaada ya kusaidia wandugu zetu wenye kuteseka, wenye manyumba zilichomewa na M23. Kuna wenye walipoteza mifuko zao, kuna watu wenye wako na mavidonda ya masase, na wengine wenye walipoteza maisha na kupoteza wa ndugu zao muhizi vita kali ndani ya tarafani Fizi kubilima birefu ya tarafani Fizi. Tuna kwa leo ndani ya tarafani Fizi tuko na 1600 ya watu wakimbizi wa ndani, wale wahamiaji wa ndani 1600 ndani ya tarafani Fizi. Wandugu zetu wana makumu za kutosha. Tuna Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Wabuyu, Wanyamurenge, makabila zote zenye kuishi ndani, Wafuliru zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi kule yulu ya bilima birefu wako makumu za kutosha. Baraka. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu lenye ofisi yake mjini Uvira liliendesha mafunzo kwa watangazaji siku ya pili ya tariki 10 Juni mwaka 2025 katika watangazaji wa redio mbalimbali vile vile na vyombo vya habari mitandaoni mjini Baraka, jimboni Kivu ya Kusini Mashariki mwa DRC. Mafunzo hayo yalikuwa na malengo ya kuwafunza watangazaji ni namna gani ya kuripotia au namna gani ya kuhabarisha jamii kipindi hiki cha usalama mdogo na vita vya pale na pale. Hata hivyo, ndani ya masemi yake kiongozi Christian Mastaki anayehusika na mawasiliano kwenye ofisi hiyo mjini Uvira alieleza kuwa watangazaji wanapaswa kushindikiza jamii kipindi hiki kwa kuhabarisha vizuri jamii kipindi hiki cha vita na ukosefu wa usalama. Bukavu. Milio ya risasi ilisikika kwa wingi mchana wa siku ya pili tariki 10 Juni mwaka 2025 ni huko maeneo ya Kadutu mjini Bukavu, Kivu Kusini Mashariki mwa DRC. Habari tulizo nazo kutoka Wizara ya TKTV na meza ya wariri inakwenda kuthibitisha kwamba kulikuwa na mkutano wa hadharani uliopangwa ghafla. Risasi zilianza kurindima mchana huo na kuleta hofu kwa raia walio wengi waliokusanyika katika mkutano huo mkubwa. Hata hivyo, watu wasiojulikana ndio waliosababisha vurugo hizo katika malengo ya kusambaratisha mkutano huo ambao ulikuwa umeandaliwa na baadhi ya viongozi wa waasi wa M23. Hata hivyo, duru zinakwenda kusema kwamba ni watu wasiojulikana mpaka sasa, huku masemi ya baadhi ya watu wakikwenda kuripoti kwamba wanawezekana kuwa wazalendo, lakini vyanzo vya habari na mashirika raia kutoka mjini Bukavu walikwenda kuthibitisha na kusema kwamba wao hawana uhakika wowote kulingana na vurugo hizo na ni watu wa namna gani ambao walikwenda kuanzisha vurugo hizo maeneo ya mji wa Bukavu. Angalia viongozi atanga kutambulisha mambo pale. Ndio kiasi cha kuanga pale. Ndio wale watu kupika makakia doki makamba panza ndio kwa gabula. Hapana, kwa tu walilumia. Niliona masomo moja hivi, kwanza niko na telefoni masomo moja hivi niliona sagi siku walilumia ndani. Basi kufuata kama kwa population nyingine ilumia sifuata. Mweke benjana niliona banalumia sasa wale ba M12 walipenda kukimbilia kwenda mu intervention kujua kwa watu wanatoka mu industriele. Sasa walienda mu intervention wakafanya accident bakaua watu 3 na watu wao 4 nao wakakufa. Ndio watu kugonga watu bakaua population baini batatu. Nabo baini ndio walikufa ndani wa soda baini. Wale walikuwa wamependa security ya usalama pale nao walipenda kuanshene wakatuma rapport kwa bezo biko wakapenda walete intervention. Kuleta intervention ndio wakakutana na mjia wakagongana wakafanya accident walikuwa ndio beba intervention kushukuru. Olivier Mundiele ndio kugongana pale kwa Olivier Mundiele wakakufa raia 3 na Banyarwanda wale ba M12 wakakufa nao 4. Bakawakisha gari tu kwa tunavifuata kwa telefoni, bakawakisha gari bakaonesha tena banapanda mpaka njia ya kupera zamani kwa panda fumo na njoo kuimarisha kati ya nyuma hiyo kiasi kama fumo kwa vita ya mingi sana. Tujelekeze maeneo ya huko Kinshasa, mpenzi mtazamaji, ambako watu
ambako watu watatu wamefariki dunia kwa kufyatuliwa risasi ndani ya mtaa wa Njili ya kwanza huko maeneo ya Kinshasa. Ni baada ya jeep moja ya polisi ambao hawakujulikana wapi walikokuwa wanatoka walifika katika mtaa huo na kuanza kufyatua risasi bila sababu yoyote ile. Hivyo raia wengi katika kukimbia na kukimbizana kwa hofu na woga wa risasi hizo, watu watatu walikwenda kufyatuliwa risasi hizo katika kukimbia milio ya risasi. Hivyo mpaka sasa watu wao walifariki papo hapo na maiti kwenda kupelekwa hospitalini kwa kusubiri wahusika wa miili hiyo kwenda kuchukua miili ya marehemu wao ambao walikwenda kufyatuliwa risasi bila sababu yoyote ile. Mpenzi mtazamaji, nimalize habari hizi na habari za huko Bunia ambazo zinasema kwamba miili bila uhai ya watoto wawili iliyokotwa mjini Bunia siku ya pili ya tariki 10 Juni mwaka 2025. Miili hiyo wote wakiwa wanafunzi wenye kukadiriwa kuwa na miaka 9 na mwingine miaka 12 walipotea tangu siku ya yenga wiki iliyopita. Hivyo waliokotwa ndani ya kisima cha maji cha kufugia samaki pembezoni mwa chuo kikuu cha Shalom, mtaa wa Mbuya, kata la Bankoko, maeneo ya uko Bunia. Hivyo polisi walikwenda kuomba wale wote ambao wanakuwa na kazi hizo za ufugaji samaki, haswa kipindi hiki ambacho kunakuwa na vurugo nyingi na ukosefu wa salama. Hivyo wameomba hata kwa wale wenye kuwa na chunga visima vya maji kuwa na uangalifu zaidi sana visima hivyo kwa kuleta maafa kwa raia walio wengi. Hata hivyo huko mjini Bukavu ni kwamba waasi wa M23 mpaka sasa wanaripotiwa kufosi kuingia kwenye benki kuu ya mji wa Bukavu, jambo ambalo mpaka sasa raia wanakwenda kuhofia hali hiyo na serikali ya hapo mjini Bukavu. Nikisema serikali na maana uongozi wa waasi wa M23 ambao unataka kuvunja benki kuu ya Bukavu. Asante sana mpenzi mtazamaji, ni hapa nitakuwa nimetamatisha taarifa hii ya habari kwa muda mfupi ambayo ililetwa kwenu na channel ya Tukutan TV. Jina langu ni Dinamike Malembe wa Tiki TV, upande wa pili muite Pepe Wilonja. Tukutane katika matangazo mengine na habari zetu zaidi. Kwaheri.